Inawezekana umewaisikia sehemu nyingi sana au nchi nyingi ambazo zimeshapata kuendelea zikizungumzia swala la kutengeneza vitu vya ajabu zaidi, lakini hii hapa inaweza ikawa kushangaza zaidi kidogo kwa sababu ni kitu cha tofauti ambacho kinaenda kufanyika. Kule nchini China wao wamekuja na mpango mpya wa kutaka kutengeneza miezi, yani moon, ile miezi ambayo inaangazaga usiku. Basi wao wameplani kutengeneza miezi yao ambayo itakuwa ni artificial moon. Na kufikia mwaka 2020 walikuwa wameshaufikia mpango wao wa kwanza ambao ulikuwa ni kutengeneza mwezi ambao ungekuwa unaweza kuangaza mji wa Chang Hu, ambako tayari kama wameshaanza kunufaika na swala hilo, lakini wao wamesema kufikia mnamo mwaka 2022 wataweza kuwa wamefanikisha mpango wao kwa kutengeneza miezi mingine mitatu ambayo itaweza kusaidia baadhi ya viunga vya pale nchini China kuwa na mwanga, na miezi hii wao wamesema itakuwa na uwezo wa kuangaza mara 8 zaidi ya ule mwezi ambao sisi tunauonaga siku zote. Kwa hiyo hii miezi itakuwa na uwezo wa kuiangaza dunia mara 8 zaidi, ila miezi hii itakuwa inaiangaza kwenye viunga vya China pale, na hii itakuwa inasaidia kwenye zile taa za barabarani usiku kama inavyotumika kwenye sehemu nyingine. Tunaweza kuona usiku tunawekewa taa ili kuweza kusaidia kupunguza giza. Basi kule wao wameamua kutumia miezi hii ili kuweza kusaidia kupunguza giza. Kwa hii itakuwa pengine ni kama mbadala wa zile taa za barabarani ambazo ni taa za usiku. Tuweze kutegemea makubwa, pengine huu mpango ukatembea dunia nzima na sisi tukanufaika zaidi usiku, ili tusiteseke sana na hili swala la kuwepo kwa giza nyakati za usiku, kwa sababu hili swala la kuwa na kitu ambacho kitakuwa kinatuangaza ni swala ambalo ni kubwa zaidi. Hebu tusubiri tuone ni wapi China watafikia, na je wakifanikiwa ni kitu gani kitaendelea baada hapo. Mimi sina la ziada, naitwa TheLilyCytom na hii inaitwa Cyim Sky Entertainment. Mwisho kabisa usisahau kwenda kwenye chaneli ya Bravo7, unaweza ukasearch pale na ukaandika sehemu yako ya kusearch hapo, ukajipatia madini mengi zaidi, ila kikubwa zaidi ni kusubscribe ili uendelee kuwa naye pamoja. Lakini pia unaweza ukasubscribe hapa kwenye chaneli yetu, ila pia usisahau kumsearch Bravo7 Instagram, Facebook na Twitter. Pia mimi unaweza ukanisearch kupitia Instagram kama TheLilyCytom, unaweza ukasearch Facebook kama TheLilyCytom, Twitter pia unaweza kusearch kama TheLilyCytom, na tukaweza kujua mengi zaidi ambayo yanahusiana na sisi wenyewe, kwa sababu sisi ni binadamu tunatakiwa kuwa na ushirikiano zaidi. Chaneli ni Bravo7 na hii hapa inaitwa Cyim Sky, zote zipo kwa ajili ya kukupa vitu vingi ambavyo huvijui bado. Asanteni, na mimi sina la ziada. Bye bye.